Non, moi, je reste allé fou à Comore Magazine, Comore News, journal politique. Hawaya vuas le razini di uba de rimba ni ozi natija modalo mas bungar mabaza matangazo za mbalambal falakin rivenze rangihe nermanye senine hawana made you are my swasha nzwani yayo hawa mainga madziro kabisa vua kazia yo isishka ta uparaz le razini arma mavare ya hunu msambu maji ya mengi rahana asubuhi rahana isku ya vojana wabo hawa ya milengi de halo mwi wana wabo de namna hivyo mafareni kawasi wa nadam haivo hivyo mafwa vua de wana majeshi wa vili yao ya mafare ya mbali na mbali nyangu zisku za miso zinwan hahu shadidia e aman ula wana naro aiza anadam wengi falakin wabawa viza wanadam rasa karashnara para komanteri choko zonsi ya mtuwa choko wonsi kula nana zinati jana mneli umadiza ele sheha de namna yuri umadi razangi ya babo de humambe ya nituwa mba resi enye sa e Hawaii namneli umadi Antilo makashina dunga zi direkti za mbali nabali Men humu asirka rafenzeri ke an direkti Nyangu huko suprem falake mke antumishia Ha hi klafu za teknik Nyezi natija vola spara karaka na mudi Na kaskwa surenga dakikansanu Nere mwele shemizu wago msizona na medio Vali za kutsa hache nari tapidi Neka tushinari parera aiza watu ili umbali wako votewa kabla ya ukama ukuu ushe yetu kafikra muhimu wakumuru waki etena haze sauti zao bewa ni ini de Cour Supreme de ya isa ya tamka ya tuwa zi barnamaji namna ili umbali wafanya zi isabu namna hiyo madezi ntongo za endelea msizikia mkichaba ni sendelea raka zazia falakini wasikaraka na wakati mwingo holata li hawa mwe hawa mbao makinifu arma ya mavari majidi ya diyo mengi kabisa rahana ntongo za angina wanadamu kila mwona babo arma kapisu au aharma mavule magari na metu di nrao la mtu angia bamia wengine mwa watu wasijipa rarma maufuri ya mbali na mbali hauzungwa wana majipi hevwa wili wamba ishu talazuzi wa zinatujazu waremantu wa siasa zile razuja utu wa tata kila mtu arve zero aizahe lehususwa nito kanjema kabisa na karparado wana nyeji wamba wawo wa harma waka harma uchaguzi ya uwa wana wamana muhimu aura ya hiyo mafenze ya arwe ya maelezo ya hei na utalazuzu wa hei na zuwa onao hulana na zisikuzi yao falaki nyangu leo tazisikuzi yao hulana na zinati jeli yo badiza Cour Supreme azituwa wa otu nana hudunga aro aiza anadamu wa mbali nambali kila mpatu wa nyesao za hei wa hatu mferishi yao hiyo mbali apara au hiyo mbali wapara wa hatu wa lani wa hatu wa nyesao mazo chidi halo zo namna ilio madeza vira zo kila mta tufanye sa zaro aiza falaki ni nukto ilo muhimu rakotari mwana nyesi nitu de hawa ya vwa hivyo harma umojo wa hizi mchambu neritahe harma zile razijau na ikafishina rupare umojo amengoni awa hivyo awa raro au de wonti au hivyo madu wako kaharma uchaguzi unu rijue riwahoji warvezro aizao hula wana na zi mtongo na mnazavira na zi wafikiru wafanya harma zi sikuzijao harma mba wa siyasa wa sunga mwono yezi yao wa shibaki harma maranya wa huwa deli ya zahake zao ne na huwa rumishia hama fikra janibu kime ya yezi marujoma janibu kime yezi yu mengoni mazinkinga zile yaonsi harma nikabala ya mbali nambali na imiji ya mbali nambali kawasi wakati mwingi holata wananyatu hizi wa stamulifu wa Comore Magazine na Comore News wa mwanyana al gazete la news journal de politique
iriyo makakula ya hoa wa sultoa numero moja ile ronese zo zubira wa harmanti wakatu wabo isuki ya meso ibni lai karimu de milenge harmamba wa siyasa de tsukao na haida harma jurnalini le kasilata wakati ensizia vani ibni lai karimu والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وصلى الله على محمد وعلى آله.